And President Ruto, during his second and last day of his tour to Kericho County, stood firm on his ground to protect the forest cover in the country, stating that action will be taken against anyone found encroaching forest land. Ruto's sentiments came when a crowd he was addressing made requests to be allowed to farm in the surrounding forest. Ruto made it clear that forests must be left undisturbed. Bati mnataka kufanya nini kwa forest? Eh? Mnataka kufanya nini? Mnataka kukata miti? Mnataka nini? Eh? Ngombe. Ngombe ifanye nini? Lakini sasa nyinyi hata nyinyi mko na maneno. Lakini sasa mimi nasikia wale wanapeleka ngombe wanaenda na shoka. Atiza ile ngombe inakula nyazi, huyu naye anakata miti. Sasa mnafikiri nitakubali hiyo maneno kweli? Ati kwani kuna ngombe inachungwa na shoka? Hapana. Mpaka mnihakikishie kwamba hii watu hawaendi na shoka. Lakini bure hapana, siwezi kubali. Kwa sababu siwezi, unajua sasa dunia inabadilika. Nyinyi mmesikia climate change. Karibu hii ukame itumalize hiyo mwaka ingine. Na kuni kwa sababu ya kuharibu mazingira. Hakuna vile tunaweza kuendelea kwa